ni full time. Mchezo unaanza, unapanda na mwisho wake unaamua kila kitu. Full time ya Hotbeat. Unaniona jengo gari yako nikauze pepe bwana. Unaniona vipi? Mama. Wega. Unaniona chinga gari yako nikauze pipi bwana. Kisha yenyewe mzee baba hapo unasemaje? Moja matata, kuna winga moja matata. Chobwedo. Sasa unajua ni nani? Yaani wamemtuma Faisali akashindwa, leo wanamtuma Chobwedo. Leo tunamshukuru hata wewe Mungu wenyewe Sagodi amebless mpaka tumefika hapa Dizim. Ndo kama hivi wenyewe unaona tumetimba hapo hivi tunakuja kuchukua pointi zetu muhimu. Ni kabisa. Shingapi? Yaani za ndani kabisa. TRA ikiwa mpunga wa kutosha kumstopisha mwananchi, lakini hilo jambo halitowezekana. Wahenga na maneno yao bado wanaendelea kutuaminisha kwamba leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Tuko hapa KMC na nyuma yangu kama unavyoona wafanya biashara ambao wanauza jezi mbalimbali, unyama mule kama kawa kubwa. Leo ambalo tuko nao hapa bana ni mchezo wa NBC Premier League, Young African Sports Club wakiwa ni wenyeji dhidi ya TRA, Tanzania Revenue Authority. Sasa tuko na wanamichezo mbalimbali kama unavyoona, pia na sisi Hotbeat TV tumewasili mapema kabisa ile eneo tuje kushuhudia wadau mbalimbali, lakini pia tuje kufahamu vitu mbalimbali kuhusiana na huu mchezo wa leo wa Yanga dhidi ya TRA United. Subscribe, like, share, pia comment kwenye Hotbeat TV, itakuwa ni vyema zaidi kwa sababu unakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata matukio yote ambayo yatakayojiri hapa KMC Complex. Behind the camera mwanangu anaitwa AR Abduratifu, anaitwa LOD Iconic kutoka Hotbeat TV. To enjoy. Bamnyogole mtazamaji wa Hotbeat TV, shamla tayari ziko hapa mapema kabisa ndani ya KMC, sehemu ambayo tunaenda kushuhudia mchezo saa 10 kamili za jioni, Young African Sports Club dhidi ya TRA walipokodi hapa wa maendeleo ya jamii hapa nyumbani Tanzania. Niko na mzee wa ara kutoka A-Town ya Arusha Tanzania. Bana kwaje? Oi sana fresh. Metulia. Kama ni unyama utaala. Imetulia hapa Mnyongode. Haikuwa rahisi mzee wangu kutoka A-Town mpaka Dar. Mwanangu baba yenyewe ni kipengele kama hivyo unavyoona wenyewe. Tunamshukuru hata wewe Mungu wenyewe Sagodi amebless mpaka tumefika hapa Dizim. Ndo kama hivyo wenyewe unaona tumetimba hapa hivi tunakuja kuchukua pointi zetu muhimu. Okay sawa, umetoka saa ngapi kule Arusha? Baba huo muda wenyewe tulochomoka. Si kama kwenye ngoma mbili hivi, ndo tumeanza safari yetu kule ngoma na night, mambo na night. Hapo baba, ndo tumefika yenyewe muda yenyewe so mrefu. Haina noma. Doria yenyewe zilikuwa mingi, tunaelewa hapa mjini kati jamu wenyewe ni shazi. Baba. Unaitwa nani mzee wangu? Baba almaarufu ananiitaga Ndoige. Baba yako wenyewe ukinitafuta kwa jina Ndoige unanipata popote pale. Mlitakiwa mpokelewe, ila naona nyie ndio mlikuwa wa kwanza kufika. Inakuaje? Baba yenyewe tunaelewa kuna my emergency yenyewe. Huyo yenyewe anataka tupokee yenyewe, si yenyewe sasa yenyewe si wadudu wa huko Chugastani. Tumefika yenyewe kibishi, kibingwa yenyewe tumetoboa, tuko hapa hivi uwanjani tunasikilizia yenyewe hao matime. Kama hivyo. Godi leo inalipwa? Baba, yani baba leo maombi yetu kwa wewe Sagodi. Tupate tu hata kagoli haka kamoko baba, hata kwenye top 4 tuwepo. Kwamba kagoli kamoja nadhani kwamba kitatosha. Baba tukipata hiyo goli moja ni pointi 3 muhimu mjomba wangu. Yani hapo tunamshusha Black Star, tunapanda sisi hapo hivyo TRA timu ya mapato. Ni uhalali ndugu wangu. Au sio? Au sio? Ni uhalali ndugu wangu hapo hivyo tunakuwa hata kwenye top 4 maana yake hapo sasa hivi. Tuko kwenye nafasi ya 5 hapo hivyo, lakini hapo hivyo tukishinda hii game uhalali hapo tuko namba 4 hapo hivyo tunakuwa tuko kwenye top 4 hapo. Tukia mwisho nakumbuka alikuaje lakini kule nyumbani. Baba ndo kama hivyo, lakini sasa yenyewe tumedraw, lakini sasa ndo hivyo, lakini ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ndo kama hivyo nakwambiaje. Mungu atabless tu hapa hivi, tumekuja kwenye uwanja wa watu. Lakini mcheza kwa utunzwa, lakini si yenyewe leo tutapambana kiume yenyewe kibishi. Ni uwalaza. Haina noma. Hebu niambie jambo lote ile pale la kuambiwa wapinzani leo ambao ni Young African Sports Club. Wapinzani napenda tu kuambia kama vile leo baba mtoboi. Leo tumetoka huko safari ndefu baba. Tumetoka huko Chugastani leo kutoboa yenyewe ni uongo, ni fezea yenyewe, alafu lazima tushinde. Yaani kivyovyote vile tukishinda hata sare si yenyewe kwetu ni mashavu, ni uwalaza. Haya, haina noma. Mchezaji gani ambao unatamani umuone kwamba awe kwenye performance fulani hivi ambayo ni baba mchezaji wetu ni wa nyumbani, ni yule
Chobwedo piga hiyo moja we Chobwedo we Chobwedo unaniona vipi we Chobwedo unaniona vipi unanichukua vipi unaniona jinga gari yako nikauze bebe bwana Unaniona vipi mama Chukulia bibi wega Unaniona chinga gari yako nikauze pipi bwana kisha yenyewe mzee baba hapo unasemaje Fresh. Saa 5 hii uko hapa. Nini kitu ambacho kimekufanya uhai ndugu yangu? Kwanza unaitwa nani? Naitwa Abdul Wahidi, natokea Boko basi haya. Nimekuja mapema siku ya wananchi, siku ya kuhakikisha Yanga anakuwa bingwa ni leo. Ni leo. Kwa nini sasa? Of course leo matokeo ya Yanga na TRA hapa yanajulikana. Ni ushindi wa alama 3. Hayajulikani bana. Zitapatikana hapa. Hayajulikani. Mimi ndo nakwambia sasa leo ndo. Kwa nini unasema hayajulikana? Leo ni siku ya kutangaza quality. Quality niliyokuwa nayo TRA haiwezi kunistopisha. Kipindi ambacho mimi nataka jambo langu, nataka alama 3 nende nichukue ubingwa. TRA nani wa kunistopisha? Aliwasumbua lakini. Hawezekani kunistopisha. Hapa KMC. Hapa KMC. Yaani hapa mapema sana alama 3, alafu pale unaambiwa Yanga bingwa pale. Matokeo ya Samuel yanajulikana kule. Kuna winga moja matata. Chobwedo. Sasa unajua ni nani? Yaani wamemtuma Faisali akashindwa, leo wanamtuma Chobwedo. Leo yaani kipindi cha kwanza tu leo. Dakika 45 kipindi cha kwanza mapema uwanja utakuwa ushainama hivi. Kuna wachezaji wazee, afu ule Chobwedo anasema ni under 20 unajua. Nina Okelo, mtoto mbichi Wanda Kidi kutoka Uganda. Anafunga engo zote. Anapotagia bata, anapotagia njiwa. Chini juu anafunga. Alafu nina Pakome sasa walimsema sana, kazaliwa upya. Nyuma yuko Mudathiri pale. Kushoto na nani unajua? Yule Boka au leo Mudathiri aanze leo. Kwa nini? Yote yani pale Yanga sisi aanze yoyote. Sasa aanze sana ujue nani Mudathiri. Mudathiri, hiyo ni kocha, mipango ya kocha kwa sababu kila baada ya siku 3 tunacheza. Baada ya siku 3 tunacheza. Kwa hiyo rotation ya wachezaji na mipango ya kocha ndio itakayoamua nani aanze. Ila yoyote atakayeanza alama 3 hapa. Alafu leo ndo siku ya kutangazwa kuwa bingwa. Kuta TRA mgumu ujue. Sisi TRA mimi nimewafunga wangapi kwenye ligi? Yanga ana pointi 69. Ana goal difference ya 56 kwenye mechi 28. Wastani wa goli 2 kila mchezo. TRA nani wa kunistopisha? Tutaona mchezo wa aina gani hii leo saa 10 kamili hapa KMC. Of course mchezo utakuwa mzuri. Ila matokeo ya mwisho lazima Yanga ataondoka na pointi 3 hapa. Haijalishi itakuwa ngapi. Ila alama 3 leo lazima zipatikane hapa. Tunaamua kipindi cha kwanza au cha pili au full time? Mapema sana kipindi cha kwanza. Yaani dakika 30 za mwanzo uwanja utakuwa umeshainama hivi. Hatuna haja ya kuangalia live score sio kinachoendelea Simba na Singida. Sisi tunafuatilia kwetu sasa hivi. Tunachukua alama 3, tukutane wapi? Isamuyo dhidi ya JKT. Mapema sana. Unajua mtani naye anashindaga mechi zake uje. Ashinde mbele ya nani? Yaani ashinde mbele. Acheza Singida. Yes, alimtuma Azam kule. Na sisi leo tunamwambia mwanetu Singida, fanya jambo. Leo yani nataka bingwa leo apatikane leo. Ya leo ametumwa. Nasikia ametumwa nao. Bingwa apatikane leo tusisumbue. Kamati. Mechi ya mwisho kwenda kombe kulipeleka Isamuyo mara kuleta KMC. Mechi ya mwisho bingwa apelekewe kombe lake mapema kabla mechi ijaanza. Nasikia la nyimbo yatuma Singida ni swala kweli? Amna. Sisi katika msimamo ukiangalia, sisi tunapambana na mechi zetu. Kiasi kwamba mimi nikishinda mechi ya leo, nikatoka hata sare mechi ya mwisho, mimi bingwa. Kwa nini nimtume mtu? Simba hata akishinda mechi zote kwa bao 10, lazima afuatilie mechi zote zetu aangalie nini kinatokea ndio yeye awe bingwa. Na haiwezekani hicho kitu. Sehemu ipi ambayo unaona itakuwa na ushindani mkubwa sana kwenye game ya leo? Of course battle litakuwa kubwa. Tunajua TRA watazuia sana kwenye low block, watazuia sana chini, watakaba wawili watatu watatu, ila mwisho wa siku quality tuliokuwa nayo Yanga, tunajua namna ya kutafuta alama 3 zinapokuwa ngumu. Na tunajua ofa na bonus TRA kapewa kubwa sana leo kwenye mechi ya leo. Lakini sisi kama wananchi, kikosi chenye kila ya aina ya quality kuanzia kwenye goalkeeper Djigui Diarra clean sheet 16 mpaka mwisho kule kwenye forward Prince Dube, wote wana quality ya kutosha. Wao wameambiwa kama TRA wameambiwa bonus ya kutosha. Shingapi? Za ndani kabisa. Shingapi? Yaani za ndani kabisa. TRA ikiwa mpunga wa kutosha kumstopisha mwananchi, lakini hilo jambo halitowezekana. Ila sasa kama ukuta wetu hivi kuna namna vile ambavyo hujakamilika. Unajua hizo game mbili Koplo Baka hajawa vizuri zaidi. Of course mistake ni sehemu ya mchezo. Ni pati ya mchezo. Tunaona mabeki wakubwa
na tunafuatilia World Cup sasa hivi inayoendelea. Mabeki wanafanya mistake, goalkeeper anafanya mistake, viungo wanafanya mistake. Ile ni mistake, tuna admit ilitokea, kweli ni makosa, lakini beki mkubwa mwenye quality kama ya Baka uwezi ukafanya consistency ya makosa kwa kiasi kile. Kwa hiyo tunatarajia leo mchezo utakuwa mzuri, mambo yote yatakuwa upande wetu, na leo ndio siku ya kuweka numbers vizuri. Okello nafasi ya 3 kwenye ufungaji bora, atasogea pale juu, lazima atampita yule Faisali leo. Assist za kutosha zitapigwa leo, clean sheet itapatikana leo, mabao ya kutosha. Yani leo nimekuja mapema kupata burudani tu, only burudani. Sawa wenetu, tuanze kwanza kwa wenetu ambao wanaobeti, tuwasaidie mwanangu hii game ya leo kwa namna vile ambavyo ulivyoiona, tunawasaidiaje hao shikaji zetu? Yani wewe kama una mpunga wako wewe mpe Yanga tu, na kama una ada yako, kuna sehemu ulikopa kikoba, wewe mpe Mwananchi. Mwananchi kwenye siku kama ya leo anahitaji kombe. Wenyewe Simba wanajua mwaka jana mechi ya mwisho iliamua kwenye dabi nini kilitokea. Sisi tukihitaji jambo letu, sisi tunafanya mapema sana. Kwa mwanangu, nataka kuniambia kwamba leo umekuja na matokeo yako mfukoni kwa sababu Mwananchi ana consistency ya kufanya vizuri nyumbani. Yaani nimekuja nayo mfukoni na mengine yapo kwenye begi. Ikitokea tofauti kwa nini itokee tofauti? Anaweza katokea, au ni mchezo. Nipe takwimu, kipindi gani Yanga alihitaji pointi 3 achukue ubingwa akazikosa? Hivyo unajua mpinzani wako yupo namba ngapi kwenye msimamo wa ligi? TRA nafasi ya 4, pointi 42. Haikutishi? Na pointi 69, magoli 56 kwenye mechi 28. Nini tena? Nipe nini tena? Bas, hapo tunasema bas. Mwanangu, nitajie kikosi cha leo. Of course golini leo ataanza MVP wa msimu wa 2025-2026 Djigui Diarra, clean sheet 16, sweeper keeper. Ana uwezo wa kutumia miguu yake vizuri, ana uwezo wa kutumia mikono yake vizuri. Namba 2 kuna mapafu ya mbwa pale, Yao Kwasi, Jeshi. Alafu nambari 3 kama kawaida Zimbwe Junior, mzee wa cross, mzee wa kupanda na kuoverlap. 4 na 5 wanajulikana, Mwamnyeto na mwenzie Baka. Nambari 6 kama kawaida Duke Abuya Generali. 7 Max Nzengeli kama anaibia kama na udikati hivi. 8 mwenyewe atakaa pale nani? Mudathiri Yahaya. Mudathiri Yahaya namba 8, namba 9 Prince Pumelelo Dube. Namba 10 atapiga nani? Atapiga Pacome Zuzwa, na 11 naweza nikaweka yoyote Edmund John anaweza akaanza, ama Alan Okello mtaalamu wa Wanda Kid. Huyu na suggest aanze kwa sababu numbers zinambeba, namba zake. Bwana kaja msimu unaendelea lakini namba zake hazikutishi mwandishi. Alikuwa anakutana na timu ambazo, timu gani? Timu ambazo kama sio heavy sana. Juzi tu hapo Azam FC walitufunga bao 3-2. Lakini yale magoli yaliyofungwa assist alikuwa ameweka nani? Okello Masa anaichopu tu. Mwanaume anaweka. Okello ana shida kwenye eneo hilo, ana assist na anafunga. Tukihesabu game za dabi za msimu hapa dhidi ya watani zako hajashinda, unajua Okello. Okello hajashinda lakini umeona kachikachi zake, namba zake umeona kwenye mechi ya kwanza ya Simba dhidi ya Yanga. Off target ya kwanza Dube anapiga pasi ilikuwa kutoka kwa Okello. Yaani ukiangalia mpira vizuri bila kuangalia kwa mbwembwe na kutikisika utaona Okello anachokifanya uwanjani. Angalia ile mechi ya Simba na Yanga pale Samuyo. Muangalie yule beki Rushaine Deloko alivyokuwa analamba nyasi. Nani alikuwa anafanya mambo yale? Okello master. Ila ni watu vile washazoea kwamba lazima afunge, lakini ni mtu na nyinyi mlilambishwa kiasi. Nani sasa linambishwa? Game ile pale ya finali. Wewe umeona ile clip ile ilivyokuwa inasambaa, mtu anaokota mipira hivi. Dogo huyo. Miaka 21 tu kutoka Uganda. No problem. Haina noma. Waambie jambo lote ile pale wananchi wenzako kwa siku hii ya leo. Bwana, wananchi wote mliokuwa maeneo tofauti ya Dar es Salaam, Mbagala, Boko, maeneo yote ya Dar es Salaam tukutane hapa KMC Complex. Leo ndio siku ya kuchukua ubingwa wetu. Hiyo mechi ya mwisho tunaenda kuanikiza na kukabidhiwa. Ila leo ndio siku ya kumaliza kila kitu. Sogeeni KMC Complex, tuishangilie timu yetu, tuipe nguvu. Tukutane pale saa 10 kamili. Unasema unaitwa nani? Wahidi, natokea Boko basi haya.